kukaa ndani yako kwa sababu wewe ni uzao wa Kimungu. Njia rahisi, wewe fungua moyo wako kama iko dhambi, itumie tamba nafasi ya kutubu. Alafu jambo la pili, uwe na kiu. Kiu. Kiu kwamba kwa nini mimi sijazwe? Nyumba hii haiwezi kukaa pepo. Wewe wili huwa ni nyumba ya Mungu. Nimesema washirika wote ndio ni nyumba ya watu. Washirika wote. Unasababisha mawasiliano na Mungu. Mungu anashuka mahali ambapo anaabudiwa. Usiimbe kama kwa mazoea. Imba kwa kumaanisha ndani. Ukitafakari kwamba huyu anatukuzwa. Huyu ndio mwenye mamlaka. Huyu ndio mwenye nguvu. Hebu sema maneno haya kwanza. Sema, ee Roho Mtakatifu. Nimekuhuzunisha sana. Nimekupuuza wewe. Bila wewe Roho Mtakatifu sitaweza lolote. Ninakuhitaji rafiki yangu. Jioni ya leo unijaze Roho. Fungua moyo wangu. Nijaze Roho Mtakatifu. Nifungue. Kama kuna dhambi yoyote niliyokutenda Roho Mtakatifu, nisamehe Roho. Nimekuhuzunisha Roho. Niponye Roho. Nijaze Roho. Nyanyua mikono juu. Nyanyua mikono juu. Nyanyua mikono juu. Nyanyua mikono juu. Kuna mifungo ndani ya mioyo ya watu. Kuna dhambi ambayo inakusemea kwamba umetenda dhambi. Inatakiwa hiyo dhambi itubiwe. Hiyo dhambi iachwe. Hiyo dhambi iachwe. Funika macho, funika macho, funika macho. Hiyo dhambi iachwe. Hiyo dhambi iachwe. Hiyo dhambi, hayo maagano yaachwe. Mwachie Roho Mtakatifu, usifunge macho. Ebu ni mwambia Bwana kujaze sasa. Ebu tamka nijaze, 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 nijaze. Ebu ni nene meza Mungu. Nasikia Roho ni Bwana nambia. Ufanye hiyo kazi. Tamka, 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 tamka. Tamka, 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 kuna kitu kinafanyika. Tamka, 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 tamka. Tamka nijaze, nijaze, nijaze. Iko nguvu inatembea. Iko nguvu inatembea. Uko moto unatembea. Uko moto unatembea. Uko moto unatembea. Moto, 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 moto. Iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu. Yeah.
Acha nene koluga, nene koluga, nene koluga, nene koluga, nene koluga, nene koluga, nene koluga. Endelea. Yama na mashaka na mo, yeko na mo, saka na mo. Hey! Acha nene koluga. Poka! Shendere bori yama na mana matoto na mo. Endelea kunene koluga. Usikubali leo bila kujaza roho. Watu wanapona, watu wanapona. Thank you.
matawi. Sumu, sumu, sumu zote ulizomezeshwa, vyakula vya kipepo, vyakula vya kichawi, hayati ya tumbo lake na wasabato. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kama kuna mtu anahitaji maombezi, weka mkono mtu yote. Haya, sumu, sumu, sumu za kuzuia uwepo, sumu zozote, maagano yote, maagano, maagano, maagano tumboni, maagano, maagano mizimu, maagano ya mababu, maagano ya magonjwa, maagano ya aina yote, maagano ya aina yote. Roho Mtakatifu safisha, Roho Mtakatifu safisha, Roho Mtakatifu safisha, Roho Mtakatifu safisha, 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 safisha tumbo, safisha, safisha mwili huu. Pokea uponyaji, pokea uzima. Raba shakara, usimzuie Roho Mtakatifu. Karaba shoko, ikaraba shidana. Roho Mtakatifu yandaraba kaini, nguvu za kichawi. Roho Mtakatifu ingia juu ya mtoto huyu. Ni mtumishi wa Mungu, huyu ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Chilo poñachi, malaria, UTI,
ya kujirudia. Madhari. Magonjwa kujirudia. Mwisho kwanza. Magonjwa kujirudia. Magonjwa kujirudia. Ugonjwa kujirudia. Ugonjwa kujirudia. Ugonjwa kujirudia. Ondoka ugonjwa kujirudia. Haya, unaleta kwenye ndoto. Unaleta magonjwa kwenye ndoto. Unaleta kwenye ndoto. Unaleta kwenye ndoto. Unaleta kwenye ndoto magonjwa chomoka. Magonjwa unaleta kwenye ndoto. Magonjwa unaleta kwenye ndoto. Na futa magonjwa. Na futa magonjwa. Na futa magonjwa. Nikarabo sababu. Yego na masekele mo. Yanda rabada mo. Raka seke. Yego na manama na masekele mo. Yanda rabada. Na kutoa nikofungwa, na kutoa nikofungwa, kifungo cha kiroho, kifungo cha kiroho, kifungo cha kiroho, ebo banyosha mkono kemea kemea kemea, haya mauti, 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 achilia moyo uliofunga, moyo uliofunga, moyo uliofunga, umefungwa simabudu Mungu, umefungwa simabudu Mungu, kifungo cha roho, kifungo. Kifungo cha roho cha kuzuia kuabudu. Haya tamaa yafunga moyo. Asisikie raha ya kuabudu. Asisikie raha ya kuabudu. Asisikie raha ya kuabudu. Haya. Unezuia. Unezuia. Achimuko nizuia kuabudu. Unezuia kuabudu. Hebu omba, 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 omba. Unezuia kuabudu. Unezuia kuabudu. Unezuia kuabudu. Unezuia kuabudu. Unezuia kuabudu. Achomoka, achomoka! Ondoka, ondoka, ondoka nyo! Ondoka! Unezuia kuabudu! Unezuia kuabudu! Unezuia kuabudu! Moto! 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 Haya, chomoka mauti! Chomoka mauti! Chomoka mauti! Unezuia kuabudu! Unezuia kuabudu! Unezuia kuabudu! Unezuia kuabudu! Unezuia kuabudu! Mauti ya kiroho! Mauti ya kiroho! Mauti ya kiroho! Unezuia kuabudu kuweka mambo ya kipagani kutaka kuleta mambo ya kipagani ni mtumishi wa Mungu. Haya unezuia kuabudu chomoka. Kwa jina la Yesu ninakemea magonjwa kuingia mimi. Mara kwa mara. Haya haya, wakazi wa Mtwara na vitongoji vyake, kanisa la TAG Shangani Miracle Temple linakualika katika ushauri, maombi na maombezi. Mchungaji na mwinjilisti George Musa anafanya maombi maalum ya kuvunja roho za magonjwa, umaskini, utasa, ndoto mbaya, vifungo vya majini na pia ataombea mikono yako. Ni kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 3 kamili usiku. Na Jumapili ibada inaanza saa 2 asubuhi. Jinsi ya kufika ukiwa mjini Mtwara, kanisa lipo nyuma ya Naf Beach Hotel. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0712 70 74 03 au 0756 68 88 82. Walete wagonjwa wote na wenye shida mbalimbali. Bwana Yesu atawaponya. Maombezi ni bure. Wote mnakaribishwa.